Cái là nên ta làm một cú phải đâu ta cú phải giờ mà thế à như thế mà chỉ được rồi mà cậu ta chỉ được cậu xem này Situ namba tana Menendo tabia Tunaiga mama baba zetu wanafurahia Eki siva kubandia tinta kwecha Hello guys, it's your boy Majanki and welcome back to our YouTube channel. Nishanga gwana nilikulika kunikwe honi baridi. Kuja. Kuja sabiyani. So guys, we're back again with another video. Salmia. Hi guys, I'm back. So guys, welcome back to our channel. And Elena. Jaga, pretty Roxy. What any 400? Any 50 by 100. So guys, lot of fun. This video is about how we deal with cravings. Zaki, sindio? Which cravings? So guys, kuna kakasha tiamba hapa. Sibonesh kuna kaja tiamba hapa kama kwa kadogo na nikatumbo kati tumbo nusu imefuniko nusu ingine iko nje so guys so hii video ni about how we deal na cravings zake so today today I'm helping her prepare one of her favorite craved food. You guys, kizungu ni correct, but kizungu ni meiva. Amade. Hey, ikitungu ni kali. Guys, acheni ni flip camera. Ama ni washa light. Acheni washa light. So acheni ni washa light then, we continue shooting. Aya wanao. It's about time sasa ni kata kata. Nyanya na vitungu. Last say afanye the rest of the cooking because anakrevia njoo angaleta watu njoo angaleta watu ha? Guys, so most of the time actually we do katakata vitungu. Yeah, msijali. Tukiwasha leo tunakuwa ni mtu tunakujanga sio tutapanga. Tunafaa kuspraywa. Hapo sasa tunakuwa na mambo ya kwanza ni madirisha sasa. Ndio maana kuna tunaita madirisha. Karibu nilikata kidogo. Mimi si nishapenika. Sasa mwambia kitu kama umepika tu. So guys, as I'm preparing only
onions na na tomato. Kumbuka kwa comment section mtuambie cravings kwa mna deal nazo aje. Juu huyu anaweza kukuambia kitu muende mnunue alafu akose kukula. Aseme imembo. One, kwangu hiyo ni wastage of money. You can yame cravia, msiwezi kula. So you understand? Kukuja na avocado? Kwa nini? Jana. Na simeenda leo. Jana niko kwa ile mambo iko mbele kwa. Amba mpinga. Kisha tunaenda tukaanza. Ndio karibu kwa. Hey go. Ni sina namba sio. Tunataka nini? Maji. Auto to dollar na tukatat. Ati mko na tatu. Sina namba sio maji. Tutatafuta tena tutatafuta. Takuweka kimdomo. Kwenda nenda lambo ukufe kwa utakufa kwa mate. Ah, nipe maji vizuri ama kwa utaki kulipa useme. Naiki pia kimdomo. Aya. Anyuma maji na maji ni uhai. Tuongelesha watu. Nasemi. Hey, sijika mimba inakujanga, imebeba udaku guys. Kamekita. Juu. Huyu mtu ako na udaku since akupata mimba. Take to move like a palo in the back of the catalan. Now, what? He may have a conversation. Sasa siki yake iko huko. Chop the onions down. Sasa si nuna enda udaku. Kama hii, kupata mpo mwisho? Itakuwa kadogo. Tumaliza kupika. Uli mpo 5 minutes plus intro. Kwa hivyo mpa 10. Nimemaliza kupika, nimepikiwa, nimejipikia. Nimejipikia mimi. Amekatakata vitunguu peke yake. So guys, this is my favorite food. Yeah, this is my favorite food. So you like, you share, you comment, you subscribe. Oh, school, I record that inside.